Chama huyu amekuja dirisha dogo, lakini assist anazozifanya sawa, ukikompea na watu wanaonekana wana assist nyingi, sijui kama asingewavuka hata mara 3 hizo assist. Kwa hiyo Clatous Chota Chama, ukweli usiopingika, amekuja kuleta faraja kubwa sana katika Simba. Amekuja kuonyesha kuwa yeye ni mchezaji wa kimataifa kweli, na ameonyesha kuwa yeye Chama ni Simba, yani hatuna doubt katika hilo. Kwa hiyo sisi tushukuru namna wachezaji wetu wanavyojituma, wanavyotuweka tayari. Saizi sisi tunatamani hata saizi ikuwe na dabi nyingine, yani sisi kwa sasa na tulisema ile swala la muda, kweni wastahimilivu. Kwanza Abdallah, kuna nyakati nadhani tushaye kuzungumza mara kadhaa, sema Clatous Chota Chama kwenda Yanga ilikuwa ni siasa, lakini kubaki Simba ndio sehemu ambayo ana furaha, ndio sehemu ambayo imemtambulisha katika ulimwengu, ndio sehemu ambayo anaweza kufanya kile ambacho anataka kufanya. Usi umenielewa? Yani nataka niwe mtulivu kidogo wakati namzungumzia Chama. Na utulivu ndio utakayenilinda kumzungumzia Chama. Clatous Chota Chama hakuna mtu alimfahamu Zambia. Huo ndio ukweli. Walimfahamu wa Zambia kwa sababu ya wanafuatilia ligi yao, lakini wakati Clatous Chota Chama yuko Power Dynamo, nadhani ilikuwa sio miongoni mwa timu, hata ilikuwa ni Power Dynamo tulipomtoa kwa wakati ule ilikuwa sio timu, kulikuwa na Nankana Red Devils. Wakati tunamtoa kina Nankana Red Devils ndo wana nguvu, sio Power Dynamo umenielewa sijui. Kwa hiyo tumeenda kumtoa katika timu ya kawaida. Sasa wa Zambia wenyewe walimjua, lakini wa Kenya hawakumjua, Waganda hawakumjua, si umenielewa? Tulipomleta Simba Sports awali alijua nini anachokifuata. Unajua kitu ambacho mimi namheshimu Clatous Chota Chama, mwangalia akipewa kipaza sauti anaonyesha maisha yake mazima ya mpira, akili alizonazo, kwa nini yupo katika mpira na anatakiwa afanyeje. Kwa nini? Kitu cha kwanza, ukimpa Mike Chama anaheshimu wale ambao wamemzunguka nyuma yake. Hata wewe mtangazaji anakuheshimu. Mimi saizi ungenipa kesi ya kati ya Chama na yule Walter sijui nani wanamuita yule wa Yanga yule meneja Halson sijui, mimi sio kwa sababu ya usimba ningemwadhibu yule Halson Walter sijui ndio huyo jina lake, hivyo hivyo, nimeeleweka, umenielewa? Kwa sababu Chama hata katika maisha ya kawaida hivi sio miongoni mwa watu wakorofi, umenielewa? Ni mchezaji ambaye kwa kanuni ya kawaida tu unavyosema ni wale wachezaji watiifu. Chama hata unampa kitambaa cha kuwa captain anafaa, kwa sababu anaweza kuongoza wenzie, anajua kuplease wenzie. Kwa Chama ukianza kwenye maisha ya kawaida tu, Chama ni mtu anajitambua sana, lakini ubora wote umetengenezwa na Simba Sports. Anatoka Power Dynamo anakuja kunyang'anyia namba Simba kwa sababu akuingia tu katika kikosi. Kweli tulianza kumuona na tulimuona ana quality, lakini taratibu toka alipoingia katika kikosi alikuwa akionyesha ubora kadiri ya siku na siku, kwa sababu kama unayo kumbukumbu nzuri katika kichwa chako, mtu pekee ambaye alisababisha Simba kwenda robo finali ya kwanza makundi, kwani makundi kama sikosei, ni robo finali ilikuwa ni yeye Clatous Chota Chama, anawafunga Nankana Red Devils kama sikosei na goli la Kisigino. Tuna qualify sisi kwenda hatua ya robo finali, ni mguu wake, goli lake na ufundi mkubwa, na ana tabia hiyo. Hakuwahi kufunga goli Rais Chama, yani goli ile umepiga mpira sisi sijawahi kumuona. Kila goli atakalokuwa amefunga itakuwa na thamani. Sasa kuna magoli yenye thamani, viwango na vipimo. Mara hii alichokifanya amefanya kufuru. Umenielewa vizuri? Amefunga goli lenye kwanza viwango vya kidunia. Kila goli lina kiwango, kwa sababu mfungaji lazima awe makini. Lakini yeye amefunga goli la kiwango cha dunia. Umenielewa? Kitu kikubwa lile goli alielezewi kubinuka kwa Chama. Watu wanadhani inaelezewa kubinuka kwa Chama, hapana. Wataalamu wote katika mpira, lile goli linatazamwa Chama alikuwa wapi kabla ya ule mpira kupigwa. Mpira ule kwa kanuni tu ya kawaida kabla ya Chama, nadhani hapa mbele yake kulikuwa na mtu amenitoka tu kidogo, ambaye Chama alimtoka, ni mchezaji wetu sisi wa Simba. Yule ndo mtu alikusudiwa katika mpira kwa haraka na akili ya kawaida. Lakini unaweza kuona kama ile jambo lilifanyika mazoezini, kwa sababu Elim Panzu aligundua nikiweka hapa wote watadhani mtu huyu ndo anawini mpira. Yaani alikuwa Nixon Kibabage. Wote waliamini ndo mtu ambaye anaweza kwenda kuwini mpira kwa haraka. Kumbe Kibabage naye anafahamu kwamba hii ikipigwa kwa kule mazoezini, mimi sio muendaji. Mimi ni sehemu ya kudanganya watu wabaki na mimi ili mtu awe free akafunge. Anakwenda kufunga goli akiwa na umri mkubwa, anafunga goli la kitoto. Umenielewa sijui?
Yani kubinuka kwa namna ile Chama angebinuka miaka 7 iliyopita, miaka 5 iliyopita, lakini kenda kufunga leo goli ambalo posti zake kumbukumbu yangu inafika nchi 40 sasa hizi. Utanibishia tu kwa kelele, nenda kwenye Instagram yako, watafute watu mashuhuri, waandishi mashuhuri. Nadhani juzi tulikuwa pamoja Abdallah, mwandishi mmoja mashuhuri wa Katari yule, naye aliposti goli na akalielezea. Na inasemekanwa sasa miongoni mwa magoli bora ya mwaka ya FIFA nalo linakwenda kwenye kinyang'anyio. Ni heshima kubwa sana. Kwanza kawafunga wale watu ambao sasa kwa viwango vya mpira wa Tanzania, yani kwa maana miaka yote sina wao ndo wabora, sina Yanga mara nyingi ndo tunashindana, kaenda kuwakandamiza hao. Lakini vile vile amefunga goli la kimataifa, na si hivyo tu. Chama huyu amekuja dirisha dogo, lakini assist anazozifanya sawa, ukikompea na watu wanaonekana wana assist nyingi, sijui kama asingewavuka hata mara 3 hizo assist. Kwa hiyo Clatous Chota Chama, ukweli usiopingika, amekuja kuleta faraja kubwa sana katika Simba. Amekuja kuonyesha kuwa yeye ni mchezaji wa kimataifa kweli, na ameonyesha kuwa yeye Chama ni Simba. Yaani hatuna doubt katika hilo. Goli hili linaitangaza Simba kinamna gani? Linazidi kuipaisha brandi ya jina la Simba kinamna gani? Ngoja nikueleweshe katika masomo ya kibiashara. Ukiona amekuja Jailut akaja katika jezi ya Simba akaandika neno Jailut, lengo lake kila itakapoonekana Simba na Jailut ifanyaje, ionekane. Lile goli saizi liko kwenye nchi 40 limepostiwa na watu mashuhuri. Chama amevaa jezi ya timu gani? Basi hata asiyejua Simba Algeria leo anaijua. Yani usiseme Algeria wote wanaijua Simba, si kweli. Umeelewa vizuri? Hata hapa ligi ya Kenya si inawezekana tunataja Sofapaka, si umeelewa, Gor Mahia, FC Leopard, kuna matimu chini ukiulizwa ujui, ni Kenya tu. Kwa hiyo hii timu ya Kenya ikitokea kuja kuwasumbua timu ya Tanzania, labda inaitwa ni cancel nini sijui huko, sasa ndio tutakapoanza kuijua. Sasa yuko mtu Algeria leo Simba pengine haijui, lakini anamfuatilia yule mwandishi mashuhuri ambaye ameposti goli la Clatous Chota Chama, tayari leo naye ameijua Simba. Hadi Brazil. Na mimi nimekwambia nchi 40. Hiyo nimetaja hizi za hapa kati na kati. Uingereza pale watu wanakwambia sio cha kukosa kutazama, acha shughuli zako zote. Nimekwambia hivi nchi 40 my brother. Na katika nchi 40 nchi zenye mpira wa kati na kati ni nchi 15 20. Zilizobaki zote ni mipira ya kimataifa. Na kweli lile goli kama linafungwa, kwa mfano lile goli linafungwa nchi kama Uingereza na maeneo mengine, alile ulipeleke hata kwenye kinyang'anyio. Lile limeenda kwenye kinyang'anyio kwa sababu limefungwa Tanzania. Umenielewa vizuri eh? Lakini mimi niseme unapoambiwa klabu hii imetangazika, yani goli la Clatous Chota Chama ni Vitis of Simba. Umenielewa vizuri? Ule ni utalii. Sasa hizi imekuwa ni utalii. Yani mimi nitaanza kufanya tafiti ni watu wangapi wamefuatilia kupitia wale waliotumia, nitakwambia kwa pharmacy anaweza kukuta 1 bilioni watu wameangalia goli la Simba na Simba yenyewe. Sasa Vitis of Simba, Clatous Chota Chama, pongezi yako my brother. Kama utasikia watu watakupa ujumbe, wewe ni mwanaume katika mpira, wewe ni mfalme. Chama ni mfalme. Kama itapendeza manyago mawili yatengenezwe pale Msimbazi, moja la Shomari Kapombe, umenielewa, legend of soccer, legend of Simba, yani sijui nimpe na cheo gani, anapata heshima yake. Lakini la pili la Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye mwanae mpaka mwisho anavaa jezi ya Simba, ingawaje alikuwa ndala mbovu. Alipoenda bahati mbaya kule mwanae akawa anavaa jezi ya Simba mpaka, umenielewa vizuri. Kwa hiyo mimi kwa Clatous kusema kweli sina deni naye, ila ninachoomba kama mwenyewe anavyosema, anasema mpira ni jitihada, mpira ni kusikiliza mwalimu, kusikiliza watu wanatakaje, washauri. Na mimi niseme Clatous tunakutegemea sisi binafsi, tunategemea wachezaji wote kwa sababu sisi tuna kikosi imara sana, tuna winga sasa hivi ni winga hatari. Mtu alipewa maiki akasema jamani, mimi nimekaba mawinga wengi lakini Anseti Eura huyu sio mtu wa kawaida. Masawe huyo anasema si wa Namungo mnaita au Namungo anasema nimewahi kukaba mawinga lakini huyu Eura sio winga wa kawaida. Wote hao pamoja wanaitengeneza Simba, lakini hii ilikuwa kama ni kamakala kadogo cha Clatous Chota Chama na goli lake bora. Vitis of Simba, Ujerumani, Uingereza, Brazil. Wewe Brazil ndo kwenye mpira. Ile bendera ya Brazil ile umbo unaona ni mpira. Yaani wao Brazil kwenye dunia hii unavyowaona wako dunia nyingine ya mpira. Na ukitaka kujua hilo tunalizungumza, kawachimbe wachezaji. Cristiano Ronaldo ni Brazil. Umeelewa? Brazil waliwahi kuitawala nani, Wareno waliwahi kuitawala Brazil kama sikosei kwenye story ya hiyo. Ronaldo ni Brazil unavyomuona.
Yule Lionel Messi mwenyewe ni Brazil yule. Utakuja kuniuliza siku nyingine, hakuna Argentina. Kwa hiyo unaposema wa Brazil wakakupongeza, wakakibeba kitu, manake unasema yani wachawi sasa wamepongeza mchawi, yani umenielewa vizuri, watu wa dunia ya mpira. Kwa hiyo ni heshima kubwa, respect. Ndio maana sasa hizi unaona watu walijaribu kuleta kiki, watu walitia aibu kwenye ulimwengu, wameenda kunywa chai kwa sababu Rushain De Reuck amepigwa chenga. Yani ni aibu katika ulimwengu. Ujue tafsiri yake, Rushain De Reuck ni beki bora kuliko beki mwingine. Kwa hiyo akipigwa chenga mnafurahi kwa sababu huyu ni bora. Acha bwana, unajua bwana, hii maarifa sijui watu wanawashauri, timu ina watoto watupu kaka, atakushauri nani? Injinia mtoto yule, Arafati mtoto, Alikamwe ndo mtoto wa watoto, kapewa mke anampiga vibao siku mbili, hii usiweke, ndo mtoto wa watoto, atakushauri nani? Ndo mnakurupuka mnafanya jambo afu dakika mbili mnajitekenya na kucheka, mnaanza kushambulia watu. Umenielewa vizuri? Mnafanya matendo ambayo maswali mkiojiwa mnaambia tu tuacheni soka letu kivyetu vyetu. Abdallah, katika kitu kitatutia aibu, mimi naomba TFF, nawaomba hata kama ili jambo wasikubali likienda mbali katika dunia ya mpira, hairuhusiwi, haitoruhusiwa. Uwanja huu hapa unaenda kubadilisha nguo pale, kuna wakaguzi wa TFF wamekukagua saa ngapi na uliingia ndani pale na wauni wenzio? Umeona wapi? Wanasema dressing room ni sehemu ya mchezo yenyewe. Umenielewa vizuri? Miongoni mwa katika sheria ile dressing ni sehemu ipo kule. Nani kakukagua? Mlikwenda nyi wahuni watupu, mlikwenda kufanya nini? Au ndo kilichosababisha mengine au my bro, TFF wao makini sana. Hivi vitu kwanza visivumilike, lakini tusiruhusu vikaenda nje. Taenda kututia aibu. Si hatuko tayari kutiwa aibu. Si ni wana michezo asili ya mpira ni fair. Umeelewa? Zipo moja na ujinga wote, si tutaiacha fair ifanye kazi, kwa sababu kimsingi fair ndo kila kitu katika mpira Abdallah. Kwa hiyo vitu vinashangaza sana. Si ni watu wa mpira bro. Kwa hiyo si tushukuru namna wachezaji wetu wanavyojituma, wanavyotuweka tayari. Saizi sisi tunatamani hata saizi ikuwe na dabi nyingine. Yaani sisi kwa sasa. Na tulisema ile swala la muda, kwa hiyo ni wastahimilivu.